morning, Mama. Good morning, how are you? How are you, madam? I'm fine, and away. My name's Superintendent Omondi Makori from Central Police Station. And I am Chief Inspector Makulo from Central Police. There's been complaints raised about noise coming from this house. It is this house. This place, it is the one. It's been identified that all the noise is coming from here, right from the neighborhood. The neighborhood has complained. Running very fast. Yes, yes, he's running very fast. He's approaching the corner. I can't see him. Kwenye debi mtoto kaja zika livyo bambika nikatamani ni mbebe I had to go slow ili mitego yote niliyotega imtege tega ni kutege sinika ukanyaga tuka exchange number mtoto kanipanga tukutane upanga mishale ya sasita wakati niko zangu na subili ni kufika ikingia costa na madem kama stini lini shika pressure wow. Yano sick na kumbuka nili flex for you damn nina pesa. Oh, nika mwambia pull up na wanao kama wote nina pepa. Kuingilia mambo mambo za watu utakuja kukangwa. Wengine ni fiatu utakuja kufanywa. Kuingilia mambo mambo za watu utakuja kukangwa. Wengine ni fiatu utakuja kufanywa. Watch out. Koleze moto soweza kuzima. Kuna watu wana wakaga mazima. Kwa hiyo kabla hujakiwasha boom, ni bora kupima. Mambo ya kujifanya we ni gang gang. Kuna jela nigga wataku gang bang. Unaweza fata kwenu na ukageuzwa menu. Mbele ya wanao na raia kem kem. Mita polisa watofanya a damn thing. Labda Mungu for redemption. Usichukulie watu poa utajiharibia watakuja kukuoa. Oya oya ngoa ngoa shobo robo zoa zoa toa toa. Hizo mbovu hatutaki toka hapo ndoa nzi chapa lapa. Kuingilia mambo mambo za watu utakuja kukangwa. Wengine ni fiatu utakuja kufanywa. Kuingilia mambo mambo za watu utakuja kukangwa. Wengine ni fiatu utakuja kufanywa.